kwa mara ambaye ameogopa kusimama kura hata ya women rep peke yake asimame. Mutalipa hapa hapa duniani. Hakuna malipo ngambo ile, ni hapa hapa. Kwa hivyo leo ni siku ya furaha kwetu, tujipange twende tulete viti. Tujipange tusambaze Kenya mzima. And going to the future, we want for the Kenya to remain a vibrant family. Baada ya kura tunataka kutembeleana. Wale wa Western wakuje watembelee wa Pwani. Wale wa Pwani mutembelee wa Western. Wale wa Rift Valley mutembelee wa Mount Kenya. So that we build a synergy across the country. Kati yetu kuna veterans. Majimbo Okumu, simama. Huyo mheshimiwa amechaguliwa mara tano. He's going for the sixth election. Na hajawahi kushinda. Wapi Barasa Muhongo? Huyo kijana alianza kama youth winner wangu. Akishika microphone akitembea kupigia watu kelele kuamsha asubuhi. Nikamnominate. Sasa amechaguliwa mara 4. It tells you that we grow people. Huyu wapi Majimbo Karasinga? Huyu kijana alianguka kura mara 3. Alipoingia tu kwa baba wa Roma akaingia. So we have a history of growing people. Na tunatembea pamoja. Ah, huyo. Huyo anaitwa Mesha Kamuseveni. Huyo naye alikuwa makanga wa Basto. Wakupiga kelele gari ijae, watu waingie waende. Amepita kura sasa mara 5. Huyo huyo. Huyo wambulua. Amepita kura mara 5. Alikuwa chema, anazaliwa Bungoma. Alikuwa chema, anaobusia County Council. Huyo huyo. Makuda yuko wapi? Huyo. Amepita kura mara 3. So you can see, we have a history. A history of consistency. Na tutembee pamoja. Tukienda kwa serikali nikimaliza. We have signed an agreement as UDA, Ford Kenya, na ANC. Mugao wetu wa serikali. Na si wangu, because I can only sit on one chair. The rest ni zenu, na wale tumewacha nyumbani. We are taking a share of 30% of government. Meaning, kama kuna mabalozi wanachaguliwa 120, na hizo ni about missions, kunazo, share yetu for Kenya na ANC, 30%, that gives us 40. Ford Kenya 20, ANC 20. Hata nikiwa mchoyo kiasi gani, nitakosaje kusaidia nyinyi kweli. And may I have my weaknesses, but I'm not selfish. That I know for sure, I can blow my trumpet on that. Mimi siwanyimi watu kile kilioko. We share. We share whatever little there is. Na hii sio mambo tu ya kusema, ati tutagawana cabinet na ma-PS na babalozi, kwenda mpaka chini, wakichagua walimu, tuko share yetu. Wakichagua majeshi, tuko share yetu. Wakichagua KWS, tuko na share yetu. We want to change the way government is run. We want to change the way things are done so that there is equity. Na ukiwa Lamu, jivunie kuwa mwanafort Kenya. Ukiwa Mombasa, jivunie kuwa mwanafort Kenya. Kama huyu kijana anaitwa Sadok Mbeya. Wakati walikuja hapa kwa mambo ya kuwa, alienda ukakawasikiza, kawasikiza kutoka ukakuja na niambia pana. Hao watu hawana agenda ya chama, wana agenda ya kumaliza wewe. Na tukaongea, na yuko hapa bado kwa chama. As a net member, we want commitment. Umanye ukiwa kwa chama. Na kila siku najiuliza, hii chama imenifanyia nini, hii chama imenifanyia nini. You are not the right person in this party. You must be asking yourself, mimi nitafanyia nini hii chama. That will be good for all of us. Kwa hivyo nikimaliza, nita invite wachache wetu, museme tu jambo, dakika moja moja,
from each region.